Huyu ni kakangu ambaye anaitwa Fila. Shughulika. Okay. Mimi naitwa Manted. Na mimi naitwa Raji. Yes. Pia huyu ni mke wangu anaitwa, huyu anaitwa Yule. Alafu pia huyu anaitwa Tatu. Hey, lakini bro, huyu dadako kweli yupendeza. Ah, si dadako tena. Lakini mwafanana, Mwafanana. Mtu mapenzi ya. Ya, nampenda sana. Sasa bwana, sijui kwamba kuna nyumba ambayo labda imebaki bila. Manake tungetaka nyumba viko ukitazama kutoka upande huu hadi kule mwisho. Nyumba zenyewe nzuri. Nyumba viko. Yeah, labda kiwango cha fedha labda ambacho unakodisha ni ngapi? Hapo tutaweza kwa sana sana, lakini ukinipa 3000 hivi. Ameuliza ni ngapi yani? Masuala kwa sana umetokea hapo. Ukinipa 3500. Ni sawa tu. Ona vipi? Umesema ni Manted, sio? Ndio. Fikiri uko juu sana. Manake wajua sisi ndio tunaanza maisha. Tungefurahia sana kama kidogo ungepunguza. Lakini si wajua, si mwenyewe waone vyumba vyenyewe vyapendeza. Tunajua. Ziko katika hali nzuri ile. Lakini wajua sisi ni wanadamu. Naelewa. Tena naona una familia. Acha nieleze vizuri mwanangu. Sema Phil. Tunahitaji vyumba viwili. Manake mimi si wasikai na watu, mimi nakaa tu kujanga. Nahitaji nyumba yangu alafu haya kuna. Sasa wewe utanyamaza, mtu ajitegemee mwenyewe. Salama sana dada. Ali ya mama vipi? Ah, mama yu salama kabisa. Alipona vizuri? Sasa hivi uko salama. Utampata hata akilisha ng'ombe. Dawa niliyodai mjini ilisaidia. Ilisaidia sana. Anashukuru. Ila tu kuna jambo moja amekudata sana. Sana. Ilo ni jambo tulikuwa tunazungumzia na mama wangu jana tunakuja tukuje kumsalimia. Na mbona bado hamjafika? Tunakuja. Na nipilize. Unakulanga nini siku hizi? Mbona tena dada? Naona umejenga. Tuliza, kuja pole pole dada. Utaka lakini kunishinda? Tunajua lazima kuwe competition. Kuja pole pole. Sawa basi. Ni mimi nilikushika ukuwa mdogo. Na sasa waonekana mkubwa kwangu. Lakini sijakuwa mkubwa hivyo. Yani uko na mgeni atuweze niambia chakula kiko tayari. Mume wangu. Tulia. Wani hapa tuko na mgeni? Mgeni ni nani? Huyu hapa anaitwa Diana, ni dadangu mdogo. Wakumbuka? Diana. Uwe ni wewe? Naam, ni mimi. Wapendeza jamani. Karibu nyumbani. Asante. Lakini kama nilivyokuwa nikiambia dadangu, mama uko nyumbani, ana complain tu, anasema hamjakuja kumtembelea.
jana tulikuwa tunazungumzia ile jambo tukuje nyumbani tusalimie lakini mbona mjafika lakini tunashukuru umekuja sasa tutaondoka si wote pamoja yani hatishi ku kusema wanangu kwani niliwakosea vipi ama aliona kishani tibu ni hivyo yani hata mkuje kumjulia hali alivyo sasa mama yule kweli ametumisi amewamisi sana tutaenda sawa kuja dani niambie shemeji upendeza kweli nashukuru karibu nyumbani asante sana yani unajumba sana Asante sana. Hivi sasa umefika kwa mantedu mwenye. Kuona mimi? Mimi ndo mwenye hivi vyumba vyote hapa. Kila kitu hapa ni changu. Sasa umeingia pia umekuwa wangu. Tena nimekuwa wangu. Sikia, wana jogoo ambao wanawika hapa. Wote ni wangu. Hata wadudu wanaotambatamba huko. Wote ni wa mantedu. Unawataja wanawake kwa chuki, uwapende, uwatake. Mimi labda nikuulize tu. Ina maana wewe utakuja kuoa maishani mwako? Sasa mbona wewe? Unapenda kupayuka payuka ama mambo gani unasema? Ninauliza tu. Sasa mimi nani alikwambia kwamba masuala ya kuoa ni mabaya? Mimi sikusema kuoa ni kubaya. Lakini inategemea unaoa nini na unaoa kwa sababu gani. Mimi nakwambia ukweli tu. Na utakuja kufilisika hapa maisha hadi utashangaa. Haina shida. Wajua nini? Mimi sasa hivi narudi nyumbani. Nitapata mke wangu yule nishanipikia. Alafu utarudi nyumbani sijui uanze na kiberiti, sijui moto, sijui kuni, labda atachukua chini ya kiko. Sasa wewe unasema unampenda? Sasa mimi sikiza. Kumpenda mwanamke kama yule, kwamba unamuoa mwanamke ambaye ana mtoto tayari. Ni sawa tunaanza mechi moja bila. Babe, leo nilikuwa nataka kwenda kumuona shoga yangu Diana, kuna mawasiliano tuko nayo na yeye. Hey, tena. Yaani una maana kwamba kila siku unaondoka tu, unaondoka tu, unaondoka tu kinacho huko nyumbani. Jamani, simkuwa nataka tufanye mazungumzo. Kwanza naomba nikuulize kitu. Wewe ni mwanamke wa aina gani ambaye uko kwenye ndoa unavalia style kama hii? Mimi babe nashangaa. Yaani unataka kuniambia mimi kwa na mahusiano na wewe siwezi enda kujifurahisha na mashoga yangu. Hivyo ndo unataka kuniambia babe. Hivyo ndo maanisha? Sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi nakushauri tu. Alafu si kwa mimi naangoa. Naomba unisikize basi. Si kwa mimi naangoa ama ubaya wa kukutana na marafiki zako. Hapana. Lakini babe, you need to be very careful. Unakutana na kina nani? Na kwa sababu zipi? Alafu naomba tu pia nikukumbushe kitu kimoja. Babe, I'm your husband. Mimi pia nakuhitaji. I need you, don't you think? Sasa babe kama ni hilo singesema tu nawe. Sasa siwajua tuna hizi vundo tunaongea wakati, kila saa, kila dakika, kila sekunde. Yaani mimi nakupenda wewe mtoto. Alafu jina nifurahisha. Kwanza Ismail yako. Nakupenda sana. Bebe basi kama wanipenda susikize. Mimi hiki nina kumaliza shughuli zangu. Nikimaliza tu narudi. I promise babe. Mimi ni baba kusabia. Sio jina kupenda.
Diana. Vipi lakini? Kwa sana. Ah, karibu bebe. Asante. Ah, nikuwa kaja kwenye paja langu. Ushafika hapa. Jua tu nini kutuwa chichalame kwa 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 nika pindukia kukupenda jamani Ben, wani hili sikia kwanza jinsi uliwe ni kwenye zea jicho na kuambia mtikipa raha kweli lakini jambo moja tu dadangu wa sijaka ya fahamu na mwe Bebe, usitie shaka atajua vipi na hata akigundua atafanya nini My Jusifu, I've been up to Jusifu Kweli. Didn't you know Craig comes with Papa? Ah, you have your beach and there, I would put a Samata Kuja. Ah, Yulen, and it's a Yulen. Yulen? Mm-hmm. Jinanus, come away. Nashukuru. Lakini, you didn't have a top of beach and grandma come away. Or you have a beach come away, when I talk about the woman with any air, come a sister. You mean come away? Kama mimi. Lakini nikuulize bebe. Alafu tena, yule ningepata mwenye mihela kama wewe na mimi je, ningeambulia watu. Vipi shemeji? Umemwona kakako? Nani? Mumeo? Sasa nimtafute nani isipokuwa yeye? Lakini hapa shemeji mimi mbona naona unanikanganya? Mbona unanikanganya na maswali yako? Maana yake mimi najua habari za mumeo ndio unafaa unajua. Sasa mimi natoa pia habari zake kwa mfano. Lakini hamna cha lakini. Unajua mwanamke wewe umeumbwa ili kumtunza mumeo. Ikifikia wakati kama huu ambapo yeye anaondoka tu bila habari wala kwa heri naanza kutilia shaka unyakanga wako. Basi naona unapokuja naona tusi. Naomba ukome. Ukome kabisa. Mimi nilikuwa nasema tu mambo rahisi. Sitaki kusikia chenye unataka kusema. Mbwea wewe. Yaani mwenzako nimeshakutoka. Sasa mimi nashukuru Mwenyezi Mungu angalau dhaifu wako umeanza kujitokeza kwa masuala ya matusi. Lakini mimi nilikuwa nasema tu rahisi. Kama alishindwa nyakanga yako mimi niko tayari kukutolea bure ba. Eti umesema aje? Sasa nyinyi wanawake ndio hivyo nawaambia. Viuno nengua kwa mumeo hata kutoroka. Lakini sasa nyinyi mnanengua mara sokoni, mara barabarani, unafikiri hata kutoroka? Mwanamo huyu tabia zake zimeoza. Mimi nashukuru tabia zangu zimeoza na zinuki. Zenu zimeoza na zinavunda. Yaani shemeji, nimekuwa nikikomunia.
Lakini sasa naona umenisaliti. Kabisa unanisaliti. Wewe unaniaminia mimi mume wako mimi? Wewe ni kaka wangu. Ah, mimi kaka yake tulizaliwa tumemoja. Ndivyo. Ah, hapana. Mimi nimekataa. Utaondoka kama uondoki. Toka hapa. Nimekwambia toka, nenda kwa. Toka kabisa. Sitaki kuona hiyo simu yako. Muangalie. Waya kabisa. Hebu kiangalie. Mwanaume ana adabu. Anakuja kunikosea heshima kwangu. Nilidhani atanisaidia kumtafuta kaka. Mbona hali hivi wewe? Tukusikiri. Eh? Utakuja kugongana na watu utapita hivi. Yaani mimi kaka nakuambia kitu kimoja. Kumenuka, hali si hali. Kumenuka. Mimi sasa hivi sioni mbele wala nyuma ninakotoka. Sasa utaonaje nyuma kama una macho nyuma, si macho yako mbele tu? Ah. Eh? Alafu kisa nini? Mbona hivi? Aliondoka asubuhi hadi sasa hajarejea. Nani huyo? Nani mwingine kama sio kiruka nje yuleni? Ah, yaani mimi nakwambia nimemshiba huyu mwanamke, nimemshiba kweli kweli. Na nilikwambia tangu awali tangu ujaamua kumleta yule ndani. Yule si mtu kaka, ndio. Una maana gani si mtu? Kwani mimi naishi na kizuu? Mimi sijui hilo. Lakini kama yule mtu basi hana utu. Ah. Eh? Kaka, mbona unaniambia hivyo? Mbona unikanganya kweli? Wewe endelea kukanganya, utakuja kugundua kukanyagwa bana. Nikikanyagwa? Eh. Ka jamani, bona mimi nifanyeje? Twende basi unisaidie kumtafuta bwana. Sasa wewe watu kwa mfano, wewe enda kumtafuta hivi kwa mfano. Mimi nilikuwa na idea tu ya kwenda kwa polisi. Kwa polisi? Nafikiri nitasaidika. Sasa kwa polisi? Kwa polisi ni makao ya wahalifu peke yao. Umeshasikia magereza ni makao ya waliopotea? Basi nenda tu, mimi nitamtafuta mke wangu. Alafu acha nikuambie kitu bwana. Wewe kama unamtaka yule mke ni kama unamtaka yule nini? Si useme tu. Mimi nimtake nini? Si useme tu kama unamtaka manake. Nini? Mrembo wangu mrembo tu. Si useme kama unamtaka wewe. Mimi simtaki. Namtakia nini yule kahaba? Nitasaidia nini? Nitasaidia nini kwa maana? Unasemaje wewe? Si hiyo. Mimi nakwambia achana naye bana. Kahaba. Nenda kamtafute kabisa. Endo kamtafute tuone. Kahaba. Anaitwa mke wangu kahaba. Haya, safi. Wewe mbona kwa nini wewe? Mwache aje bana. Wewe njoo uone vile ambavyo tutakufanyia hapa. Thank you.
Marhaba mwanangu, vipi? Mhm. Niambi. Hata mimi unavyoniona hapa, nahisi njaa sana. Sijakula chochote, sijameza chochote. Njewe imtambui mtu mzima wala mtoto mdogo. Hebu fanya hivi. Mtu msubirie mamako tuone anakuletea nini. Manake ameondoka siku mbili ajarudi hapa. Wewe mtoto usifanye kunizingua. Hebu mwanzo ingia ndani. Kumbuka kesho ni shule. Ingia ndani angalia vitabu vyako. Angalia. Ajui mtoto wake anakula kivipi? Wanawake. Ah. Subiri. Wacha tu arudi alafu atanyona. Nakuulizaje? Umetoka wapi sasa? Ah, sasa mimi ndo nafika hivi alipo niuliza maswali, nakaribishwa na maswali. Muangalie huyu. Yaani wewe mwanamke siku mbili umetoka hata ujue tunavalia nini, anakula nini, alafu unaanza kuniuliza maswali ya kipumbavu. Sasa hivi penye nakuona. Sasa nikikuuliza maswali ya muhimu, maswali ya muhimu. Mwanzo naomba nikuulize kitu. Ulitoka hapa na nguo tofauti. Leo umerudi na nguo tofauti. Kwa vyema. Na nani? Sitaki jua. Huyu alilisha vizuri na paka tunabuduza. Niko hapa na la shida tu. Sasa hivi penye nakwambia mimi nimechoka. Nataka kwenda nipumzike. Kesho tuongea tukiwa tumetulia si wote. Si vyema tuanze kugombana hapa mbele ya mtoto. Huyo mtoto ulikuwa unajua kama alikuwa anavalia nini? Na kulisaje? Ulikuwa unajua kama mtoto wako alikuwa anavalia nini? Alikuwa anakula nini? Ama ulikwenda huko kwanza kujisarehesha alafu bila kujua hali ya mtoto inakuaje? Sasa maanisha nini jamani? Mimi sitaki kelele, nakakwenda nitulie. Ala. Wewe mwanamke mbavu kweli. Mimi nilikuwa hapa. Jamani, rudi. Kunatokea nini? Rudi. Simtaki rafiki yako uluka nipatia atiale mtoto wetu. Yule ni kazi rahisi tu. Kazi rahisi vipi? Kama sasa hivi napotea siku mbili, amenichapa hivi, mimi ninaumia kila mahali. Sasa mimi nilikwambia huyo mtoto wako tayari sipo tayari kumlea. Mtoto wako. Ngoja, mtoto wangu kama mtoto wetu. Mtoto wangu kama mtoto wetu. Tena nakusalimia uko kwa salamu. Ah, kaa hapo tu. Dada, hivi naona unashangaa. Unauliza kama nani? Alafu sitaki lala hata kwako. Unasikia? Dada nini tena? Tabia zako nimezikundua. Yatakutokea kwani hivi karibuni. Unasikia? Wazungumzia nini dada? Kaaba mkubwa wewe. Kazi ni kwenda na waume za watu. Tafuta wako mama. Wezi ni kosea heshima hapa kwangu. Unasikiza? Wezi ni kosea heshima hapa kwangu. Ninachotaka. Wewe, nini endelea hapa? Ninachotaka. Mwacha mume wangu. Nitamtuma mwenyewe. Hey, niache. What is going on here? So what is going on here? Am I talking to dogs or what? Nobody can answer. Yes, baba. Hizo vizungu vyote situletea hapa. Pia nasi tumesoma. Wasikiza.
sasa yule ni mbona unasema sema mambo hapa hivi? Nilikwambia mambo nafaa kubaki siri. Mbona unasema sema tu hapa? Uwezi kujua nani anapita pita hapa. Ah, mimi sasa hivi kama unataka ibaki siri, nichukue mimi na wewe tutoroke. Sasa si kwenda kwa mpenzi wako alafu na mtoto aje? Mtoto aje hapa. Ah, ataka na huyo. Ataka naye. Wewe unajua mambo bila ambao yanatokea siku hizi. Hawezi, hawezi. Namwaminia, hizi mpenda sana hata kukuliko wewe mwenyewe babake. Kwenye redio ndio hivyo umesikia. Watu wanaouana, wana watoto wanachomea ndani. Redio ni redio, sisi ni watu wengine. Pamoja ni raha kabisa. Ah, maeneo na baridi. Lakini sasa. Sasa nataka utoke angalau uangalie kama kuna mtu. Kwa sababu utoke wa kwanza. Uangalie kama kuna mtu alafu nitakufuata nyuma usio. Nzuri kabisa. Sasa usiambie mtu ta. Thank you.
Abu, unanipata? Ah, nakupata. Safi kabisa. Yaani mimi ndio yule ninamsi Mswahili. Ukimsikia mwingine duplicate huyo. Hapa hapa nilipo ni maeneo ya Rongai, Kajiado County, nchini Kenya tapo. Lakini mwanangu anakuambia kwamba usipu bandu kile manake ni mwanzo tu na kuna mengi ambayo tunakuletea moto moto. Eh? Anasema kwamba umkumbushe mwanao sana asije akawa na akili ndogo kama kenge anaingia ama anayekimbia manyunyu ya mvua na akaingia mtoni ili asilowe na maji. Hapa hapa tu. Hapa ndio maskani. Mwambie ni kwamba asipige ndizi kwenye lami. Ulisema utoe maoni. Ati mimi? Eh. Uniulize swali. Niulize swali nitakupa. Unafanya nini huko? Mimi. Nakuja kwa ajili ya shooting ya kanitaka. Ah, okay, kanitaka. Kanitaka inaongelea nini? Kanitaka inahusiana na mapenzi. Okero ya awaset. Mi spendi pink. Bwana kamshikio binti. Eh kabisa. Yaani ni msanii ambaye kidogo anazidi kukua katika hali moja na yani ni star. Kwa lugha nyingine. Nyota. Yaani ni nyota. Unajua okay. Inafurahisha sana kwamba uko hapa katika hii shot ya Kanitaka. Hali inakuwa vipi? Aha. Kwanza inanitatanisha kwa sababu hii ni mara yangu ya kwanza kuigiza. Thank you.